Karibu customer, karibu customer. Nyanye meiva kama koti ya muzaji. Karibu customer. Mugaka. Oh. Bwana wala nyanyi 50 kanyo bwana kinyi na keli pesa. Nye nye kinyi kinyi nkongkwa chinyi nyaga deni yuka ndama andamono ituwa kuwa tongo ruga. Umanyaka uchari pesa chimbo lisi ya kebija sana karuga mabempe. Karuga. Stop being a kwerpu wa thikiri sigurasyo. Jasmata kwa nkwa siriku fatbim duo. Kwa nkwa? Mwaka chol.